Mwamba toka hapo. Toka bwana. Kiboko. Kiboko. Natola. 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 Wakule kwanza picha. Picha, picha, picha. Mimi ni mwana memba wa kikundi cha The Boss Lady na kikundi changu kinaitwa Starlet. Kwa hiyo mkiniona kwenye YouTube channel ya Rajabu, kampuni ya Rajabu, mjue ni Starlet ndio amewakilisha. Sisi ndio tumeburudisha kwenye sherehe hii. Enjoy pamoja nasi. Majina naitwa Mangia Joseph. Mimi ni mwana memba wa Boss Lady. Ya kama alivyotoa kujitambulisha. Ukiniona kwenye channel ya nani? Rajabu. Ya Rajabu. Jua ni Starlet ndio anawakilisha. Watu muhimu. Watu ambao wana pesa zao, sawa? Yaani wewe ukituona, ukituona, usisahau subscribe channel yetu. I love you. Thank you.
Nataka sauti moja mbili tatu kuendelea. Waimbaji wa kwendo unahitaji hapa.
Thank you.
Subiri, subiri bro. Wana picha hiyo mwanangu.
jirani yangu pale namsalimia. Mpateni salamu kwamba daktari amekusalimu. Hana ubaya na wewe, anakupenda. Ikibidi kumwajiri daktari, muajiri, lakini hela yake sasa hataweza ku Yeah.
Thank you.
I'm a champion.
Ay,
kuwaangusha mashetani, utawafikisha kwanza watu wa komedi. Watu wa komedi kwanza, hawa ndo kwanza watavuta vurugu yote. Hapo baada hapo tunarudi kwanza. Picha, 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 picha!